lakini siku ya leo mgeni wetu ametoka all the way kutoka DRC Congo panda za Kivu Nor Kivu kwenyewe Beni. Hebu ambie mafans wetu unaitwaje, najua kuna wale kidogo hawakujui. Tujue wenye wananifuata saa hii naitwa Dothy artist yes. From DRC Congo. But niko hapa ndani ya Kamba TV kwenyewe, niko ndani ya Kenya Nairobi. Watu yote ambao wanatufuata mimi naitwa Dothy artist. Dothy ni mwanamuziki wa kwanza kutoka Congo mwanje ajai kanyaga Kinshasa. Kabisa. Unajua hiyo ni kama kusema mwanamuziki wa kwanza ukambani ajaifika Nairobi. Ajaifika Nairobi. Aje sasa hebu tueleze. Unajua shida ni ile. Congo ni kubwa sana, ni big sana. Kama tuseme Kenya inaweza ingia ndani ya Congo times 6 ama times 10 because Congo ni kubwa. Hakuna njia ya gari kwenda capital city. Pia mpaka upande train. Tena train unaenda pandia Lubumbashi. Lubumbashi. Pandia Lubumbashi hiyo umesafiri tena from Beni ama Goma mpaka Lubumbashi. Mpaka upande ndege ama meli ama train uende ukapandia Lubumbashi. So nakuta hiyo ni shida. Mzazi anaweza kuwa anajua capital city, wewe mtoto wa ujuu. Unaona hiyo ni tricky sana. So umetoka, unajua Kinshasa iko Eastern Congo ama iko West Congo? Kinshasa iko West because hata times zinalingana. East Congo mahali mimi ninaishi Goma Beni inapitisha masaa 2 na Kinshasa capital city. Aiba noyo mafazo yo. Wewe ni wa mbali sana. Kabisa. Wewe kwa tunasema wewe wa waza. Wewe ni wambali. Roje inamaanisha, it's like, ukiwa Kenya na Nigeria. Kenya ikiwa saa 10, Nigeria itakuwa ni saa 8. So inamaanisha timeline ya Kinshasa, iko the same na ya Nigeria. So Kinshasa ni kubwa, umesema ni kubwa zaidi Kenya mara 6. Mara 6 hata mara 10. Ai, mwanamuziki wa kwanza kutoka Congo ajai kanyaga Kinshasa. Kinshasa sijawahi. Dothy, ukajipata Kenya ukafanya shughuli ya muziki. Ndio. Ikakuwaje maana ukaingia Kenya ukaanza muziki? Ilikuwaje umeingia Kenya umeanza muziki au kuanza kitu kingine au kufanya shughuli nyingine? Ikakuwaje? Nimefanya muziki kwa sababu kwanza iko kwa damu, si eti nimeanzia hapa, nilianzia nyumbani kwenye. Unajua mimi nilifikiria kwanza Wakenya wote wa Congo wote wakiingia Kenya ni muziki tu. Kuna pia wafanya biashara, kuna wengine wanafanya shughuli tofauti. Piga business legit. Kuna wanafunzi, so hiyo ni Kenya, manake mgeni yoyote si akitoka Congo si mwanamuziki. Wengine ni wafanya biashara. Ukapiga ngoma gapi hapa Kenya? Mpaka Kenya nimeanza na mama. Nimeanza na kichizi. Nimeanza na Huba, nimekuja fall in love. Sasa hii nimepiga collab nyingine na Papa Mula Fisi inaitwa Mama Lena. Niambie, Papa Mula Fisi ametoka Kinshasa pande gani ya Congo? Papa Mula Fisi tumejuana naye kwenye Facebook. Papa Mula Fisi. Wengine wanadharau mtandao. Ni Papa Mula Fisi. Ni Papa Mula Fins. Wengine Fins. Nimejuana naye. Unajua mimi nimeingia Kenya 2015. So nimejuana na Papa Mula 2017. Yes. Yeah. Hapo wengine wanatumia njia mtandao vibaya kwa sababu mimi nimepatana na Papa Mula kwenye Facebook. Tukajuana mpaka alikuwa maju kutoka maju ndo akasema nataka tufanye kala ya muziki kama hiyo yenyu ya DRC. Papa Mula Fisi ni Mkenya. Papa Mula Fisi akaingia Kenya mwaka gani kutoka maju? Ameingia hapo 2021 December November hapo. So, like 3 months ago. 3 months ago ndo tumefanya Mama Lina, tumefanya na ingine inaitwa Tunakuja, lakini Mama Lina ndo iko sasa hii available. Sasa Papa Mula Fisi ni Mkenya ambao tumejuana kupitia mtandao. So wengi wasijadharau mtandao. So umesema wewe ni Mkongo kabisa, wewe umetoka Congo. Congo DRC. Mali inaitwa Kivu, mali kuna vita hapo. Place yetu ni mali ya vita sana. So unaona hata sijawahi fika capital city. Manake economy iko juu sana kwa sababu ya vita. Haiko juu, iko chini. Haiko juu, iko chini. Iko chini. Mi Kiswahili problem ya, lakini mali nimetokea ni mali tunitaka zone rouge kwa Kiswahili wanasema, English wanasema red zone, yani mali ni fire. Dothy, botu
Bonjour, bonjour, ça va? Eh, Otena nga izende kaloke. Ah, ah, sema kombo nanga kaloke. Jina yangu kaloke. Kombo nanga kaloke. Sasa wacha tupate, wacha tupate nyimbo mbili tatu. Ah, za Dothy the artist uweze kujua amecheza ngoma gani. Wacha tuanze na moja inakwenda kwa jina Huba. Dothy artist. Kitu gani nimekosa nijue wapi pa kuanzia nionyeshe nimekosa nijue kichwa kizito Huba Huba sietamani mapenzi limetoa na dhoruba Huba nifute machozi ndani moyo umejawa simanzi nina hofu ya mapenzi eleze wapi nimekosa mpenzi naomba nijue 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 baby I love you love you baby I love you baby nakupenda sana Kikidonda moyoni umapenzi ni umie na usinitende asilani adharani unikimbie kinyo kizito kusema siwezi nileze kusalangu mpenzi kinyo kizito kusema siwezi bila kwa macho tu Neleze kosa langu mpenzi Kichwa kizito Huba, Huba Sietamani mapenzi limetoa na dhoruba